Hatimaye Johnson Sakaja mtazamaji ameweza kufika hapa KICC, na kama vile unaona mtazamaji, watu ni wengi tu ambao walikuwa wanamgojea Johnson Sakaja. Unafahamu kwamba hii ni siku ya leo atakuwa anaapishwa hapa KICC hapa jijini Nairobi ili kuanza kazi rasmi kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Na kama vile unaona mtazamaji ameweza kuingia na watoto wake, lakini pia na bibi yake, wapo hapa wote hapa kushuhudia baba yao akiweza kuwa ama kuapishwa kama gavana mpya wa kaunti ya Nairobi. Unafahamu kwamba Johnson Sakaja aliweza kushinda Paul Kabwigadhi ambaye alikuwa anawania na chama cha Jubilee Party, ni mtu alikuwa mshindani wake wa karibu. Lakini siku ya leo tunashuhudia pia tunangojea naibu rais William Samoei Ruto ambaye ndio president elect, anatarajiwa kufika hapa ili kuweza kushuhudia Johnson Sakaja akiweza kuapishwa siku hii ya leo. Kwa hivyo William Samoei Ruto pia tunamngojea atakuwa anafika hapa ili kuweza kufanikisha hii swearing in yake Johnson Sakaja ambayo itakuwa inafanyika hapa leo. Lakini pia usisahau katika kaunti zote zikiwa 45 ambazo ziliweza kupiga kura tarehe 9, gavana wote watakuwa wanaapishwa siku hii ya leo. Kwa hivyo ni magavana tofauti watakuwa wanaapishwa siku hii ya leo, lakini unafahamu kwamba Nairobi City ni town kubwa na ndio maana inatazamwa sana katika swearing in.